وقل رب زدني علما. شيخنا الفاضل يساوينا إيوه مصوفي وحدا ككوا شيخ محمد شيخ الإسلام شيخ محمد عبد الوهاب ولزمي ولزمي شيزة وابلي كمورة زتزاو ناوكي هل انجساي جابيو شيخنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مبلي كمولوا زتا zamani wa waliko grupo ya makhawarij ndiwo wachimulo zita ndiwo washitambuliloa kwa grupo fulani ndiwo wachimulo isa ichi iwele maana ya astan ana alama ya grupo fulani isa wanazimoni wa katika salaf wachiwa wana watu ba wa muzere zita wachihadani awa ni katika makhawarij wachihado isa astani kamba izoya wachiwililoa ahlul bid'a wachiwililoa isa ahlus sunna watashifanya jawabu kamba izoya na maana kulazimisho wa mtu kumurachita ama kulata mashungi hiyo sio mtu kwa aina kubishirizo wa jawabu tambie na hata ijiwa ipatikene ipatikene basi ba jawabu maana mathalan maybe wakati wa washekhi wawaliko watu wachilata mashungi washifanya ije maybe waambie watu nani murani kwani nakufanya tofauti na watu wengine maybe waliko sio lakini sinayo hakika kwayo jawabu hiyo iko maana kwa kuwafarama watu afanya nijisi kulazimisha hiyo jawabu hiyo sio jawabu iko jawabu kamba hiyo maana sinayo sina hakika kwayo ipatikane na jisami kabiro na ipatikana ba kwa wa akhadir kwa lazimisha watu chintu cha mujitu na mtume to kwa lazimisha akhadir mtu alim mtu na yu ilmu akhadir kwa lazimisha watu chintu maana nta tayimo karka Qur'ani wala sunna ama mujitu lazimishizo ama mtumewe lazimishizo hakadiri kwa hada maana ya chitu fulani ni lazima ichi wantayimu katika Qur'ani na sunna. Wallahu alam. Jazakumullahu khaira shakana al-fadhil. Baraka Allahu fiki.